Kwa jina naitwa Boniface Jacobo, mstahiki meya manispaa ya Kinondoni na diwani vile vile wa kata ya Ubungo. Leo nipata wasaa na fursa ya kuzungumzia bajeti ya manispaa ya Kinondoni ambayo ni bajeti ya kihistoria, kwa mara ya kwanza inaendeshwa na imetengenezwa ikiwa manispaa ya Kinondoni inaendeshwa chini ya wapinzani ambao kwa umoja wa mwamvuli wa UKAWA ambao ni CUF na CHADEMA, tukiwa tunapata fursa ya kuiunda na kuitekeleza bajeti hii. Ya kwa Kinondoni kwa mwaka huu wa fedha ambao ndo tumeanza nao, tukiwa ni awamu yetu ya kwanza, tunaanza na bajeti ya bilioni 245 ambayo itakuwa ni makadirio ya matumizi ya mwaka 2016-17 kwa ajili ya kuwaletea maendeleo watu wa Kinondoni. Katika bajeti hiyo, ruzuku kutoka serikali kuu tutaoletewa ni bilioni 170, na vile vile vyanzo vya ndani kwa ajili ya makusanyo ya mapato ya ndani on source ni bilioni 61. Cost sharing ni bilioni 6, lakini mfuko wa barabara vile vile ni bilioni 12. Kwa pamoja fedha hizi zitakuja kunafanya kuna bilioni 245 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maendeleo kwa manispaa yetu ya Kinondoni. Sasa katika bajeti hii tofauti yake ni nini? Bajeti ya Kinondoni tofauti yake na miaka mingine iliyopita ni bajeti ambayo utaiona ni ukubwa kwa umbile, lakini vile vile ni bajeti ambayo kwanza makusanyo ya ndani yameongezeka kwa kiasi kikubwa, kutoa kwenye bilioni 56 tulioikuta mpaka kwenda kwenye bilioni 61 ambayo kwa sasa hivi ndo tunaenda nayo. Lakini vile vile kwa bajeti umbile lake kubwa sana la bilioni 245, kwa mara ya kwanza bajeti ya manispaa Kinondoni miradi ya maendeleo itakuwa ni bilioni 119, na bilioni 110 itakuwa ni kwa ajili ya mishahara. Kwa hiyo tutakuwa na mishahara bilioni 110, lakini miradi ya maendeleo ni bilioni 119.